Na miamba wa Misri Al Ahli kwa mara nyingine tena wametoa ubingwa wa bara Afrika baada ya kuwashinda Esperance ya Tunisia bao moja kwa sufuri katika fainali ya ligi ya klabu bingwa barani Afrika iliyoandaliwa hiyo jana usiku katika uwanja wa Cairo nchini Misri. Al Ahli walitoa ubingwa wa ligi ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuwashinda Esperance katika fainali iliyochezwa jana usiku. Bao la pekee la Al Ahli ilifungwa katika dakika ya 4 baada ya Rogers Ahlao kujifunga mwenyewe. Nafasi ya pekee Esperance kufunga bao ilipatikana katika dakika 52, lakini timu hiyo haikuweza kufunga. Mechi hiyo ilikamilika bao moja kwa sufuri na kuipa Al Ahli ubingwa kwa mara nyingine mbele ya mashabiki wao wa nyumbani jijini Cairo. Hii ilikuwa mara ya 12 kwa Al Ahli kunyakua taji hiyo. Al Ahli na Esperance tayari zimefuzu kwa fainali za kombe la dunia baina ya vilabu zitakazoandaliwa nchini Marekani mwezi Juni na Julai mwaka ujao pamoja na Wydad Casablanca na Mamelodi Sundowns. Faith Akinyi, Darubini, Wikendi.